The protocols observed. Wana wasegesi. Murega. Wana kwa hoti kuwega mbuge tuge hitha niye yoguo. Kwa majina naitwa Lucy Dirango, mtandao wananijua wasegesi dota. Nini nidi muhurago uguo kuri ya wasegesi. Le ule, tunaongea sana mambo ya pombe. Naoni yede na kiulia kimwe. Uyu msichana alipigwa. Uyu msichana alipigwa ni youth. Na alikuwa kwa household zake. Alikuwa anajitafutia riziki juu. Ana mzee akona watoto watatu. Osho mwile tude akona watoto watatu wenye wanamtegemea. Sasa mimi hata mimi sasa swali zangu zitarudi na huku. Huyo msichana mkitoka hapa atasaidika aje? Juu alikuwa na watoto, alikuwa na watoto watatu, jana watoto wake hata wao watoto wako wapi? Akona watoto watatu. Akona watoto tatu. Ah, watoto watatu ndio wanamtegemea. Unaona? Sasa mimi nilikuwa na swali zangu, na muandike mtatujibu hizi. Swali yangu ni hii. Huyu msichana ameumia na tujui atapona lini. Mimi nilikuwa tunauliza hawa wakubwa wa MP wa MCA wako hapa. Na muache kupiga murage sana hata pale. Nilikuwa nauliza hivi. Huyu msichana atasaidika aje? Yes, alikuwa anafanya kazi, ameumia, ameacha watoto, watoto wake alikuwa hasu zake, watoto wake si umewaona, aishi kwao, hata ni kurent amerent, ni mtu anajitafutia. Ingekuwa ni pahali alikuwa mambo zake, hata tungekuwa hapa. Tuko hapa kwa sababu tuko na uchungu. Huyu msichana alikuwa hasu, mama mboga alikuwa anauza mboga zake, anauzanga mboga. Huyu msichana, imi swali yangu tu ilikuwa huyu msichana atasaidika aje? Na sasa vijana hatuna kazi. Jungekuwa ni kazi tungekuwa nazo, hatungekuwa tunaenda kuzurulisha mboga. Lakini penye padogo tunapata tunafanya nini? Lakini penye tunaenda pia kwa kazi kadogo tunaenda kuchapiwa huko. Sisi kama vijana tutafanya nini? Mm-hmm. Tumefunga. Sawa. Aenda kupatia. Mwisho.